Kila ifikapo Agosti 17, kanisa linamkumbuka mtakatifu Hisianti Klakau Padre. Hisianti alizaliwa mwaka 1885 Silesia nchini Poland, katika familia ya ukoo bora. Alisoma teolojia na sheria za kanisa, akapewa daraja la upadri na akateuliwa kuwa mwanasheria wa jimbo. Mwaka 1220 alimsindikiza askofu wake, ambaye alikuwa pia ni mjomba wake, kwenda Roma, Italia. Huko alibahatika kukutana na Dominiko, basi akamuomba kujiunga na shirika lake la ndugu wahubiri pamoja na rafiki yake Ceslas. Baada ya muda si mrefu, Dominiko alimfanya kuwa msimamizi wa utume wa mission, ambao aliwatuma ndugu kwenda kuhubiri imani sehemu mbalimbali nchini Poland. Wakuu wa shirika walimtuma pamoja na mapadri wengine kwenda kuhubiri injili katika Poland. Alizunguka nchini akihubiri na akabatiza wapagani wengi. Alifanikiwa sana katika utume wake. Kwa miaka 40, Hisianti alifanya safari tatu za kimisionari kwa miguu katika nchi za Pomerania, Lithuania, Denmark, Sweden na Norway. Akapanda huko mbegu ya neno la Mungu. Katika safari hizi alipata changamoto nyingi za kutishiwa na wapinzani wa imani na wanyama wakali. Hisianti alihubiri injili pia katika nchi za Urusi na Ukraine, Tibeti, China. Alirudi Poland akiwa na umri wa miaka 72. Hisianti alijulikana kwa jina la mtume wa nchi za kaskazini. Kwa sababu ya kuhubiri injili huko, Hisianti aliaga dunia mwaka 1257 huko Krakau nchini Poland. Siku ya sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni, alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1594 na Papa Klementi wa 8. Tafakari, neema haiwezi kufanya kazi ndani ya mtu bila utashi wake, na utashi hauwezi kufanya chochote bila neema.